Asante bwana speaker kwa kunipa fursa hii kuchangia petition ya Senator Mariam kuhusu kuondolewa na kufunjua manyumba kwa wakazi wa choka miango. Bwana speaker, niseme kwamba hii inaonyesha utepetepe ya wafanyikazi wa kampuni tofauti tofauti. Kwa sababu wakati haya manyumba yalikuwa kinjengwa, walikuwa wapi? Wanaohusika kama ni planning ama ni authorize nyumba sinjengwe, walikuwa wapi? Ndiposa wananchi wanunue shamba, wanjenge manyumba, waishi ndani, na kama ni mzee ako na bibi, ako na watoto, ako na vitu zake za dhamana ambazo amenunua na ameweka kwa nyumba, alafu anaamkia asubuhi moja ameondolewa ana nyumba na ajui aende wapi. Niseme bwana speaker, niruhusu niseme kwamba kampuni ya stima nchini Kenya imeleta machozi na machozi mingi sana kwa Wakenya. Kwa sababu kufunja nyumba, kubomoa nyumba bila mpangilio, bila idhini ya kwamba watafanya hayo siku inayokusudiwa, tarehe inayokusudiwa, hii ni kuumiza na kuhujumu hata haki ya Wakenya. Kwa hivyo ni makosa kabisa. Na niseme bwana speaker kwamba ni kama wana Kenya wametupa hutu nje ya dirisha. Wanapofanya mambo hawafikirii ile hutu kwamba huyu ni binadamu kama mimi. Ninaetesa, kesho inaweza kuwa ni mimi. Nitaenda wapi? Kama ingekuwa hao wamefanywa hayo, wenyewe wangefanya nini? Kwa hivyo ni vizuri kuwa na hutu, hata kama ni kutii sheria, hata kama ni kuhakikisha sheria imefuatwa, hata kama ni kufanya jambo lolote. Ningeomba ikuwe ni kampuni ya stima, ikuwe ni watu wa mjengo, ikuwe ni watu wa barabara, wakati wanapohujumu kukabiliana na watu ambao wanadhaniwa kufunja sheria, wakuwe na utu. Jambo lingine bwana speaker, nchini Kenya na haswa Nairobi, tunajua kwamba watu wanauziwa mashamba mara mbili, mara tatu. Unaona mtu kwa nia nzuri ananunua shamba, lakini amepewa makaratasi na anaona amenunua, baada ya miezi miwili, miezi sita, mwingine ameuziwa ile ile shamba na anaenda ananunua. Mwishowe kuna mmoja atalia ama wote waumie. Na tena wengine wanatumia makaratasi ambao gushi, makaratasi ngushi. Na unapewa makaratasi ukidhani umetumia, pesa yako imeenda, alafu unabaki pale ukiangaika. Kwa hiyo hayo mambo yote iangaliliwe vizuri. Ningeomba kama ni kamati ya ardhi ama wanaohusika kwa petition hii mali itaingia, wachukue hatua inaostahili. Kama ni kuchunguza kila jambo livanywe vizuri, na ambao wale watapoteza mali yao wakuwe compensated kwa sababu ni wapewe walipwe rifaa. Asante sana bwana speaker, naunga mkono Senator Sengo. Ni kulipwa ridhaa, sio vifaa. Senator Joyce. Thank you very much honorable speaker. Allow me also to